just calling on leaders from across the political divide. It is not time for brinkmanship and bravado and positioning that only help to create division. Let us work together. Let us be patient with one another. Let us listen. Even the meek, even the weak have something to say. Let us listen to them. Because this is all our country. This country does not belong to leaders only or politicians only. It belongs to all of us. The business people have something to say. The farmers have something to say. Governors ambao wameserve two terms, we know your motive. Wanataka kuintroduce ile kitu inaitwa regional governments. Yani, unakuwa na governor Nyamira, unakuwa na governor Kisii, alafu unakuwa na regional governor, anasimamia wa Nyamira na wa Kisii. Alafu analipwa na pesa ya mwananchi. Why can't you introduce ile pesa ya kupatia regional governors? Why can't you introduce it, upatie vijana hiyo pesa, wakimaliza university, wanapata pesa wakingojea kazi, kwa sababu Kenya ni kama kuna pesa. Tunasikia ya kwamba wale ambao wana support BBI, wanafaa kupinga deputy president. Kwani, what kind of bridge are you building? Sisi tunasupport BBI. Sitoshe hapo. Why should you tell us, support BBI, alafu wanza kutusi deputy president? Anyone, that is breaking bridges. That is not building bridges. Tuliona jana, wanafukuza Moses Kuria, kule Kitui, wanampiga, wanamkanyaga chini, and they go there to support BBI. Sasa mnajua the genuine BBI supporters, na wale watu ambao wanataka kutumia kisiasa.